ndiye huyu. Mshukiwa wa wizi wa mapenzi, alichoshukiwa kufanya alikifanya kwa siri, na alitaka pia sura yake isalie kuwa siri. Lakini sivyo kwa wenyeji wa mji wa Bungoma, walitaka kumwanika mama huyu hadharani na wakafanikiwa. Uso wake ulielezea masaibu aliyopata mikononi mwa bwanake. Bwanake alimpata mwanamke huyu na dume lingine wa kila uroda kimya kimya katika chumba hiki cha Silent Lodge, akawavamia kama simba marara. Kuna huyu jamaa wa pikipiki alikuwa na information ya kwamba bibi yake ako na jamaa mwingine anampika. Akavunja nyumba, akaingia pale na kukanyaga mlango, na kukanyaga mwanamke chini. Unaona huyo masa akifanya hivyo? Labda hata bwanake na mwachanga hata bila kacheda, unaona? Naomba ngo kando, labda anaomba hiyo pesa aende anunulie watoto lunch. Unaona sasa ni masa ya lunch. Hata nyoo anaomba msimpige kwa sababu gani? Hata nyoo mko na mpango ya kando. Kazi ni kwenda kuelewana, lakini siku mwaibisha. Mwanamume aliyekuwa akishiriki ngono na mwanamke huyu aliweza kujinusuru. Ametoka, akaruka juu ya fence na katoroka. Lakini mwanamke anasema mimi hata mimi niliachana naye kita, kumbe wajaachana, ni mpango ya kando. Mwanamke akaachwa masaibu ya kupigwa kichapo cha mbwa na fedheha ya kujulikana mbele ya kadamnasi aliyokuwa akifanya kimya kimya na mpenzi wake wa kando hapa Silent Lodge. Maafisa wa polisi walifanikiwa kumnusuru mwanamke. Mumewe alitokomea mbali huku akiamini kuwa alikuwa tayari amempa mkewe kionjo cha hasira zake, kwani kitumbua kilikuwa tayari kimeingia mchanga. Franklin Masharia, K24, saa 1.